Watu wangu, kuna mzee mmoja rafiki yangu alinipa mfano wa nyoka, akasema hivi, kuna mtu alikuwa anapita nje akamwona nyoka yuko kwenye barafu anaganda, na huko nje kulikuwa kuna baridi sana. Kwa hiyo akamwonea huruma, akamchukua yule nyoka, akamkumbatia, akajifunika na koti lake. Kule ndani yule nyoka akajisikia vizuri sana. Alafu alichokifanya, alimgonga yule mtu mpa. Yule mtu akasema, "Ebo, mimi nakusaidia, nimekutoa kwenye barafu usigande, sasa kwa nini unanigonga?" Nyoka akasema, "You knew I was a snake before you picked me up." Kwa hiyo hapo alimwambia kwamba ulijua mimi ni nyoka kabla hujanichukua kutoka kwenye barafu ile, na nyoka ni nyoka. Moral of the story ni nini? Ni kwamba kuna binadamu ambao wana tabia za nyoka, kwa hiyo inabidi uwe nao makini sana. Ukiona signs uwezi ukaziignore. Yaani mashuleni, makazini, kwenye biashara, kwenye urafiki, kwenye mahusiano, kwenye undugu, kwenye ujamaa, watu wenye tabia za nyoka wapo. Kwa hiyo ni lazima uwe makini nao. Usipokuwa makini, siku moja watakugeuka, watakugonga kama nyoka alivyofanya baada ya kutolewa kwenye barafu. Au vipi bwana? Kwa hiyo tuwe makini. Hala choboya mao. Peace.